Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ina ni Upendo Record Media. Jero chimtembelea ndugu yetu Hano. Changa chilonge naye maswali maidi matatu kuhusu maendeleo ya Wazigula. Asalamu alaikum ndugu yangu. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana ndugu yangu kwa mazina anaitangwa Sushma Ahmad Musa kula Upendo Record Media. Sijui ndugu yangu atangwani. Mie kwa mazina anaitangwa Dadiri Jelani, mazina ya JD Gosha. Chinaonga mazine Kiswahili na tangwa Abdul Kadir Jailani. Ndugu wangu jere sikutembeleana nikaomba unihe muda wako nikuze maswali maidi matatu kama na idahikane. Swali jangu la kwanza na nikaanza kukuza ndugu yangu wewe una vihi kuhusu maendeleo ya Wazigula. Chigembe mno mwe hambi chwe chikale ama mwe dunia kwa ujumla. Uilonga vihi habari hiyo ama ngoni jibu mbwani kuhusu swali hilo kuzize. Well, kwanza kiukweli wenye wagamba Wazigula hakirilehesa. Okay. Nenadi ndo kipindi nikadiva kwa mara ya kwanza na nkadisoera vihie sana naga wazana tatewa na mbona wazana mamewa na mbona wachitukana. Ama so wasenga mbona wachitukana. Lakini hause nikeze kudielewa vedi vodikale. Niona manya undani wa kembwani. Kwa hiyo kuhusiana na maendeleo awali chwe na chiku nyuma. Kulonga ichindebi. Na honevo unasinya historia ya Wazigula. Japo chwe na chiwaza na dododo. Historia ya Wazigula uko ikuikongire. Kwa kweli na chimaisha ya jaihie kabisa. Na chika kandi za mwaso mali. Wamameze tu wafundirwa, baze tu wafundirwa, hondo, wanduwaguluka hondo. Historia hivyo chwe chisimwirizi hizo hivyo igaluke ya hokitambo Somalia. Chindedi. Lakini kwa halu sevino, mashallah, chashukuru kwa Mwenyezi Mungu wenye wagamba kugwere, neze kuinuka. Usevino, kwa upande wa Wazigula, kuinuka. Inkasto, wandu hachikuaminiana, mana chue kuno chi Afrika, chikuaminiana. Wandugu zetu hawaitire kulanga nao hawakuchamini kwa sababu mbwani chwe chwe nye bachi hambula uaminifuja. Chashukuru kwa Mwenyezi Mungu baada chikezeano watu wa Wazigula kezeano hii nkambi waanza kuita Marekani na hoero maisha ya Wazigula yanzie kubadilika. Wagwira Mzigula ewe yake hawahie kugonera usazi ambao yani una armajo hawahie kuigonera me. Lakini akabule kulanga, akabule Marekani au gonera. Weza kwa nambani ewe diake hawahie kutoza mshukani wa gari. Lakini akabule Marekani au toza. Kwa hiyo ni shukrani moja wapo kwa Mwenyezi Mungu. Ambao achisereza zechu ya Wazigula. Na unasinya ano inkambi asilimia mirongo mfungate ya wazigu ya wakimbizi. Waitire kulanga Wazigula, uda ntombovu. Chinde. Atuhu inazidi wakabila na matuhu tu. Yeah. Kwa hiyo kiufupi Wazigula chibadilika, china maendeleo kiukweli. Japo hachiwa gwire ya wasenga male, ama hachiwa gwire ya watuhu male, lakini at least haja na chiri awali na halusevino si sawa male. Mashallah. Yeah. Okay, asante sana ndugu yangu. Cha kwanza mtozuzi akirilesa, Wazigula mwangu akirilesa. Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Pia nakaomba kukuza. Mbona hano hei hambe sana sana Rosizi kuji hamno mwe hambe za Wazigula na Mahawai sana sana. Wazana mame. Swala hiyo na wadi wana vi. Kwanza ayo kwanza maswala ambayo nuzibe mara nyingi sana. Kwa sababu na wamboya zangu ambao ni wa Kenya, ambao walimue yangu, wantu tofauti tofauti wa Burundi, wa okay. Hii, wamboya zangu, wanuza agamie maswali kama hayo. Lakini hause, wenye wangereza wenye wagamba nature, yani ni desturi yetu. Kwa sababu okay. Mbwani, wagwira mtu, never wandugu zetu ivowe kale, wandugu zetu we Marekani ivowe kale. Unamgamba kwamba ndugu yangu, unamtoa rasimu ndugu yangu, mie na shida na sala kukuikia dola 10 ama dola 20 na goka ni ngumu sana. Lakini unamgamba kwamba mie naonga kusola. Astaghfirullah.
mtu arosi na ichimaire mwanzo mpaka mwisho. Mashallah. Mtu anevambwa ni fulani kafa, mwanadadirijela ni kafa, sikushegera mwanangu afemale. Astagfirullah. Wagwirambwa ni kwamba yani mtu akutumira fire, igaramikia kiasi kwamba yani hata shilingi kwediduka hoda iwe. Mgambe mwanangu alumwa. Mgambe nina sala. Amwengaba akubuloki vile. Simwambia aliyo. Manake mimi nafikiri yangu sivambwani kuna huko ufungule akaunti ya benki kwa sababu ya fire, sio stiba wala msaada kwa sababu ya fire ni hatari sana. Ufungule wewe akaunti. Akaunti ya benki. Hala hiyo mie. Si vile mimi lakini yawezekana kwa sababu hivyo chikusa wazigula wa ndugu zetu ambao wa Marekani hivyo akusupport fire na harusi. Ijome na diamini, 100% na diamini. Ndiyo maana Gwirambo ya ni vijana wa dododo vino. Mtu ana miaka 10 na mfungato wa mwenghamvere. Angamdage vihi. Wa mwenghamvere na wa masarufu ayo ayo kumwenghamvere. Atumirwa kula wa Marekani. Alafu uyu uyu na homane churume uyu na ambaya na miaka 10 na mfungate. Sigara ni yake. Tumbatu ni yake. Manyasi ni yake. Waza na jama nyasi na sigara. Gwirambo na miaka 10 na shana watabalehe zake za konga haluse. Ajama nyasi. Kwa sababu ya mbwani. Hada hamanyi zeba maisha ni mbwani. Kila chindu kaunga kulanga heza, mapesa heza, mbwani heza. Kusema kweli ndugu zetu na Marekani wachisaidia. Lakini hause jinsi ya kutumia mapesa yano. Hachimanyi zeme. Ndo mana unabalanga kosa kidogo vina ni askari. Anava mbwani uno ni msomali bantu. Ama uno ni msomali. Agamba anomie sipata mapesa. Waona, lakini askari anaona mbwa ni uno ni besuna ni kabila tu ni Burundi ni Mkongo. Kwanza mturukana na Burundi hakumwirwa bao. Ni Msudani na kugamba mrajeri gwajero mahabusi luvi mtondo kalekero. We gamba mimi ni Msomali. Watu wa mesa bagamba hano dola 500 dola 1000 kutakulanga. Ndona ngunga kuongezea ni kwamba chashukuru wa ndugu zangu nywe mkunisinya wa ndugu zangu kula wa Marekani. Chamshukuru ni sana. Kwa sababu mbwani unatoa mesa ba usevino wa gwira nyumba zizengwa, gwira nyumba nzumba chindedi, unauza gamgwa nyumba ino nyumba ya mwana fulani, ama nyumba ya mzee fulani. Unasinya mzee huyo Marekani. Kwa hiyo mashallah Dar es Salaam mwitoza. Dar es Salaam mbande, chamanzi. Kwa kweli mwitoza, nyumba za Marekani zizengwa, uda ndo ni haramu, uda ndo mbovu. Kwa hiyo mashallah chamshukuru ni sana ndugu zetu wa Marekani. Nige ukembaya ni yani, ya nige ukembaya ni kuteswa na manyanyaso, nige ukena hogulo kitambo enziza Mohamed Siad Barre. Lakini harusevino, mashallah, musevo uchajariu maendeleo. Nchue nachi, wandugu zangu mkunsinya, wanduwe mdani mwe Afrika. Unaga mguwa ni Marekani ni zengera nyumba yangu. Mzengere. Kakuonera chindu. Haya hakuonera chindu no ni sawa. Lakini sumumbale wa Marekani wengi washindwa kuchamini kwa sababu cha wabawa. Mena okay. Umichindedi. Mdu wakunika contract ya kuzenga nyumba wa mzengera katutu. Mdu wakutumira mapesa intas wa kuzengere nyumba wa mzengera gola mbesu na gola ya hola ya mbuzi ya kudimiru wa mbuzi. Sivo male. Koleni sana. Sivo male. Kwa hiyo ndugu zangu chuechano Afrika akunisinyahano, akuniva na nikamnombezani. Ndugu huyo anakutoza tozeka. Unehingwa shilingi 10 dola. Derese digaluke mirongo midi. Ija shano, ikashano. Ija 10, ikakumi. Sio unekiwa dola, dola 500, dola 1000, dola 200. Wazija kwa siku mbili, kwa siku tatu. La hasha, maisha kujanda hivyo. Yuna kukusaidia, yuno, ni binadamu tu. Adaha kafa, nafa jero, nafa luvi. We ungu usaidwe nyani. Unamsana. Kwa hiyo kwa jero, nye naona nashukuru sana. Naona sijui kurizika. Na maswali yangu, majibu yangu ni kuingire. Moshi yani. Okay, asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kuniha muda wako. Pia nakushukuru sana kwa maoni yako. Na kwa maele wangu wa Afrika chigeuka maguni ya misumari ya chikubebe kama Alena akilelehesa wazigula. Asante sana ndugu yangu, nashukuru kwa muda wako. Asante sana Upendo Record Media na ndugu yangu na kuongera siku jedi. Asante, shukrani. Nashukuru sana.